mlimani, nakupenda mlimani. Utafiti chukuta Dar es Salaam tumekuja na tovuti ambapo ni tovuti ya Kiswahili kabisa kama unavyoona makavazi.com. Tovuti hii imeasisiwa na wanafunzi takriban watatu ambao wote ni wa mwaka wa tatu. Niko mimi, yuko Jacobo, yuko Mzami Idrisa, wanafunzi ambao tumejitolea kutengeneza tovuti. Lengo la tovuti hii ni kufikisha maarifa kwa jamii mbalimbali. Tovuti ina sehemu mbili, na ina sehemu ya kupakia vitabu ambapo anafanya mwongozaji wa tovuti, lakini kama mtumiaji unaweza kupakua vile vitabu. Na kwa sasa hivi tumeanza na vitabu vya aina mbili, kuna vitabu vya ufugaji na kilimo ambapo lengo ni kumfikishia Mtanzania ambaye anapenda kufanya masuala mazima ya ufugaji na kilimo ataweza kupata maarifa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa vitabu vilivyomo mpaka sasa hivi ni vitabu vyote ni vya lugha ya Kiswahili. Mtanzania wote ambaye anaweza kutumia website anaweza kaingia kwenye hiyo tovuti yetu akadownload hiyo vitabu akapakua hiyo vitabu na akaweza kujifunza. Lakini sehemu ya pili ya tovuti yetu kuna kipengele kizima cha kuandika makala. Kwa kama ni mwandishi wa makala unaweza kuwasiliana na sisi kupitia mawasiliano yetu ambayo yanapatikana katika tovuti yetu, ukatuomba link maalum tuweze kuunganisha na tovuti yetu uweze kuandika makala yako. Makala zimo mpaka sasa hivi ni za waandishi ambao washajitokeza. Mfano kuna makala ya fahamu namna ya kuwa na afya bora, lakini pia kuna makala ya kitunguu saumu ni dawa. Kwa hiyo hizo za baadhi ya waandishi ambao wamependa kufikisha maarifa kwa jamii. Kwa hiyo kama ni mwandishi mzuri wa makala unawasiliana na sisi, tunakupatia contact zetu, unaandika makala yako unachapisha ndani ya sehemu yetu. Lakini pia kuna sehemu nyingine ambapo unaruhusiwa kuingia katika mitandao ya kijamii. Mfano kuna account zetu za Twitter na WhatsApp na zingine pia. Kwa moja kwa moja kupitia website yetu unaweza kutufuata katika mitandao ya kijamii, ukatuuliza maswali tuweza kujibu. Kwa hiyo ni hatua moja hapo ya kuonyesha kwamba lugha ya Kiswahili inaweza kufika sehemu yoyote na ikafanya kazi pia. Kwa sababu tumekuwa na kasumba, tunaamini kwamba lugha ya Kiingereza ndio bora zaidi. Swala ambalo sio kweli. Kwa sababu hata lugha ya Kiswahili inaweza kutumika pia. Kwa hiyo huyu mkulima anajifunza kwa lugha yake ya Kiswahili, inamsaidia zaidi yeye kukumbuka kile anachoweza kujifunza. Tunafahamu wapo waandishi wengine kwa lugha ya Kiingereza, lakini mwisho wa siku alichojifunza anakisahau. Kwa hiyo kama Mtanzania atasoma vitabu kwa lugha ya Kiswahili, akajifunza kilimo, akajifunza ufugaji, sina imani kama ataweza kusahau. Kwa hiyo tovuti ni bora kabisa. www.makavazi.com inapatikana dunia nzima kupitia mtandao. Okay, kama tulivyo hapa ni wanafunzi wa mwaka wa 4 tunasoma civil engineering katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tuna present, tuna exhibit kuhusu modo ambayo inaelezea ni jinsi gani tunaweza kupata profit material and energy kutoka katika matakataka ambayo tunazalisha nyumbani. Title ya project yetu inasema ni management of solid waste. Ni jinsi gani tunaweza tuka deal na solid waste ambazo zinaproduce majumbani. Na solid waste zimegawanyika katika sehemu mbili kama tunavyoona hapa. Kuna zile ambazo ni biodegradable. Hizi ni taka za majumbani kutokana na vyakula na mabaki ya ndizi, viazi. Lakini hizi ni non biodegradable. Hizi ni takataka ambazo tunazipata kutokana kwenye material ambayo ni plastic material ambayo yanaungua. Kwa hizi takataka zinazooza tumetengeneza modo ambayo inaitwa ni composter. Composter inabadilisha hizi takataka kwenda kwenye mbolea ya mboji inaitwa manure. Na non biodegradable waste kuna hii inaitwa incinerator. Incinerator kama utakavyoona modo hapo. Okay, kama nilivyoeleza kutoka kwenye maelezo ya picha, tukija hapa tunaona modo zetu halisi. Hii hapa ndio incinerator na hii hapa inaitwa composter. Kwa zile takataka ambazo nilikuwa nazungumzia ni biodegradable waste. Kuna takataka ambazo zinatoka kwenye vyakula, mabaki ya vyakula kama zinavyoonekana hapa, na kuna takataka ambazo ni takataka kama mabaki kwenye umenyaji wa viazi na cabbage kama zinavyoonekana. Kwa hiyo tuna mix hizi takataka, na hizi ni sawdust, hizi ni husk dust na hizi ni sawdust. Kwa hiyo tuna mix kwa ratio ya 1 husk dust to 4 of this
solid waste ambazo zinatokana na uzalishaji au generation ya majumbani. Kwa baada ya kutengeneza hiyo mixture, tunakuwa tunaingiza kwenye modo yetu hapa kama inavyoonekana. This is input. Kwa tukiingiza huku kuna system ambayo tunaweza kufanya aeration kwamba tukaruhusu zile bacteria zikaendelea na usagaji, na pia hizi husky dust ni kwamba matumizi yake ni kuongeza ile aeration katika bacteria ili maisha bacteria huko ndani yaweze yaendelee kuwepo na digestion iendelee kuwa vizuri ya hizi takataka. Kwa baada ya wiki 3 hadi 4 tunategemea itatoka mbolea ambazo ndo manyua zitatokea kwa hapa, na hii process ni kwamba unavozungusha ule uchafu mpya unaoweka unakuwa una usogezo wa zamani. Kwa wiki 3 kutokana na design tulivyo design tunategemea baada ya wiki 3 unakuwa ule uchafu ambao umemachua utakuwa unatoka, then mpya unakuwa unaingia kwa kadri unavo produceiwa majumbani. Na tukija kwenye modo nyingine, hii ni incinerator. Incinerator ina pati mbalimbali, kama faida yake tulisema moja ni kuzalisha umeme, lakini pia yale majivu kutumika kwenye kustabilize udongo kwa ajili ya kwenye kilimo na kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Kwa hiyo ndio ile input nilikuwa nazungumzia. Kwa uchafu, sababu hizi ni just a model, uchafu unakuwa unafikwa feeded hapa, then kuna mechanism za kuchoma ambao source ya heat ni makaa ya mawe au tunasema hizi gas, kwa zinachoma, then yale majivu yanakuwa yanashukia huko chini, kwa hiyo anakuja kwa collecting kwenye hii chamber hapa. Lakini ile joto ambalo kwa resulted kutoka kwenye uchomaji wa hizi takataka, kwa sababu takataka zinakuwa zina heat valve fulani, zinakuwa la transfer kuja hivi. Kwa hiyo kuna system za bomba za maji ambazo zinakuwa zinapita zinazunguka huko ndani. Then a result ya hizi bomba ni kwamba in output inapokuja kutoka, kwa sababu ile temperature ni kubwa, inategemea ile maji yatakuwa heated, then yatatoka kama steam, ambayo steam itakuwa ni high pressure, inaweza kwenda kuzungusha turbine kwa ajili ya kuproduce. Turbine zitazungushwa, then hiyo mechanical energy itakuwa converted to electrical energy. Na faida nyingine hii ni kwamba zile gesi zote ambazo zinatoka hapa kama moshi, ni kwamba kuna element unit hapa ambayo inanyonya zile harmful element kutoka kwenye zile gesi. Kwa tunategemea moshi unakuja kutoka hapo unakuwa hauna zile element ambazo zinaenda kuharibu mazingira, kwa maana hiyo inakuwa ni harmless to the environment. Faida nyingine kama nilivyokusha kusema ni ile percenti au reduction ya ile kiasi cha uchafu ambacho tunaweka hapa, tunasema tunaipunguza kwa 20%. Yeah. College ya Kohu ni kifupi cha College of Humanities, na hii College of Humanities inadili na mambo yote yanayohusu mwanadamu, kiwepo lugha, historia, mambo ya art, mambo ya archaeology, na archaeology nayo inadili na mambo ya past. Sasa hii ni exhibition ya kutoka department ya archaeology na heritage, ambayo ni miongoni wa project mbili zilizoshinda kwenye hii research week competition ya kwenye college level. Ipo inafanya na Dr. Elinaza Mjema Pangani, na kuanzia project imeanza miaka ya 2010 wakati afanya PhD yake, aliweza kupata material ya ceramic au viungu haya hapa, ukianza haya plainware, na kipindi hicho hicho the same time akapata pia na mifupa ambayo ipo katika kipindi hicho hicho, mifupa ya wanyama, na bahati nzuri pia alipata mifupa ya watu ambayo bado ipo site huko huko. Ukiangalia kuna hapo bango utakuta kuna mifupa ya watu, na kwa sababu ilikuwa mifupa mingi sana ya wanyama na ya watu, na archaeologist huwa wanavukuta vitu, huwa kuna hypothesis wanajiuliza, hivi vitu vimekuja kujaje hapa? Kama ni vifo, ni kitu gani kimesafia kifo cha hawa watu wote na wanyama? Kwa hiyo hiyo ilipelekea kufanya utafiti mwingine unaofuata wa postdoctoral kind of research, na kuja kustudy vyanzo vya kifo. Na objectives za hiyo research iliyofuata ilikuwa kwanza ni kuelewa historia ya hawa watu na kuelewa vyanzo vya vifo vya hawa watu, lakini pia kuelewa hawa watu wametoka wapi na mahusiano yao na jamii nzima, na vile vile kuelewa, kwa sababu walikuwa ni watu zaidi ya moja, walikuwa kama wanne, kuelewa je, hawa watu wametoka katika familia moja au wameletwa tu kutoka maeneo tofauti. Na nyingine ya mwisho ilikuwa ni kuelewa mazingira ya kipindi hicho, walikuwa naishi katika mazingira gani. Na utafiti umeendelea, na vyanzo vya kifo mpaka sasa hivi kilichopatikana kuwa na hypothesis tatu kubwa. Ya kwanza, pengine hawa watu wamekufa kulingana na vita walipigana, wakaoana kwa sababu walikuwa ni wengi wakafa kipindi hicho, au pengine
ni magonjwa aliyomaliza au pengine kukua kuna janga limetokea. Kulingana na evidences za kiakiolojia na geolojia inaonyesha kwamba hawa watu hawakufa kwa vita wala hawakufa kwa sababu ya magonjwa, isipokuwa ni kwa sababu ya tsunami, a flood ambayo ilikuja ikawazamisha wakafa pale wote. Kwa hiyo na bado research inaendelea na mwaka huu mwezi wa pili field tulienda tukaweza kupata evidence hizi hapa kwamba kipindi hicho pia walikuwa wanatengeneza kind of ceramic kama hizi. Kwa hiyo this all material ni material ambayo alikuwa anatumiwa na binadamu kipindi hicho. Kuanzia karne hii ni kuanzia karne ya 10, lakini tukianzia hapa ni kuanzia karne ya 16 mpaka 19. Kipindi hii hapa ni Swahili civilization time, ambayo ni karne ya 10 unakuja mpaka karne ya 11. Kuanzia hapa unakuja karne ya 16 mpaka karne ya 19, kipindi ambacho wakoloni wa mwanzo wameingia. Hawa wakoloni wa mwanzo tunamaanisha Waomani, Waarabu kutoka Omani, na tunamaanisha wa Portuguese au wale wa Reno. Lakini pia mwanzoni wa Jerumani walikuja kuingia kipindi cha karne ya 19 wenyewe. Kwa hiyo influence yao sasa katika utamaduni wa watu unaonekana hapa, kwa sababu ukiangalia hii, labda nikuonyeshe hii hapa, walifanya marembo ya namna ya kuchumbia chumbia, tunaita punctuation. Lakini hawa hapa tofauti yao unakuta kama walianza kujengea, na inaonyesha influence ya hawa watu walioingia na maua kama hazo. Hapo pengine waliiga kutaka kuchora kama wao, kio na maua kama haya, lakini ni tofauti kidogo na hii ya huku ya Swahili. Kwa hiyo ni influence ya hawa watu waliingia kutoka nje. Information and Communication Technologies ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na katika banda hili tuna project mbalimbali. Mimi niko katika project mbili. Ya kwanza ni e-learning system for secondary schools in Tanzania. Huu ni mfumo ambao tumeweka masomo mbalimbali ya sekondari kuanzia form 1 mpaka form 4. Katika mfumo huu tuna masomo ya sayansi na hesabu. Tuna physics, chemistry, biology na mathematics. Katika masomo haya tumeweka ili kuwasaidia wanafunzi kuweza kuelewa zaidi, kwa sababu tumeweka material ambayo tunaita multimedia element, yani yanakuwa na videos na animation ambazo zinamwezesha mwanafunzi kuelewa zaidi. Kwa mfano katika biolojia tuna animation ambayo inazungumzia digestion system, mfumo wa mmeng'enyaji chakula, jinsi gani chakula kinavyomeng'enywa katika mwili wa binadamu. Lakini pia tuna animation zinazoonyesha blood circulation system, ni mzunguko wa damu jinsi unavyofanyika katika mwili wa binadamu. Lakini pia kuna moyo ambao unaonyesha jinsi gani moyo wa binadamu unavyofanya kazi. Kwa vyote hivi vinamwezesha mwanafunzi kuelewa zaidi somo lile. Kwa mfano kwenye physics tuna experiment mbalimbali ambazo ziko katika mfumo wa animations ambazo zinamsaidia mwanafunzi kuweza kuelewa zaidi. Na masomo haya au mradi huu sisi tunashirikiana na Halotel. Halotel wao wana bando maalum ambayo mwanafunzi au mtu yote atahitaji kuwa nayo ili aweze kuaccess mfumo huu kwenye simu yake au kwenye kompyuta. Sasa ili kuweza kuaccess Halotel wao wanatoa bando hili linapatikana katika line yao maalum, ambayo line hiyo inawezesha mwanafunzi kuweza kuaccess mfumo huu. Na atakapotumia line hiyo, mwanafunzi ataweza kuona mfumo huu na hataweza kuona vitu vingine, kwa mfano YouTube au Facebook. Akihitaji hivyo, atahitaji kuwa na bando jingine litakalomwezesha kufanya hivyo. Lakini pia tuna project nyingine inaitwa Cheza. Cheza ni mradi ambao tunatumia michezo ya kila siku ya watoto, lakini inasaidia mtoto kuweza kuhesabu au kujifunza kuhesabu au kuandika. Kwa mfano katika Cheza tuna game ambayo tunasema ni interactive game ambayo mtoto akiwa nayo anaweza akajifunza kuandika. Sasa game yenyewe inaitwa Cheza, na Cheza tunasema ni interactive game. Kwa hiyo inasema start, kwa mfano mtoto ataplay start, atasema counting start game, na mtoto analuka pale, na anavyoluka naona balls zinaongezeka kule juu.
Kwa hiyo mtoto atahesabu kwamba hizi kuna balls ngapi, labda sasa ziko 5. Kwa hiyo ataplace 5. Akiplace 5 anaonyesha amepata score ni 1. Then mtoto anaendelea kuruka pale. Sasa nikiplace 9 kama nimekosa, then kuna kule nyuma kuna sauti na inazomewa kwamba nimekosa, na hii inaendelea kucheza tena. Nikiplace 8 inaonekana nimekosa, kwa hiyo inaendelea kufanya nini, play 10. Hai nipata. Kwa hiyo michezo kama hii inawasaidia watoto wetu kujifunza kuhesabu na kujifunza kucount wakiwa nyumbani. Kwa sababu device hizi tunazo nyingi sana katika familia. Una simu, mtoto anachezea simu. Lakini ukiwa na game kama kwenye simu yako, mtoto si tu kwamba atachezea videos ambazo hazipasi kuziona, atakuwa na games ambazo atazitumia na zitamsaidia kuweza kwanza kuhesabu akiwa nyumbani. Kwa wazazi, tukiwa na games kama hizi katika simu zetu, tutasaidia watoto wetu kwanza kujifunza wakiwa nyumbani pia. Nimedesign hii planter ya kupanda mahindi hasa mainly for small scale farmers ambao pengine kwao ni ngumu kununua mashine zile za high tech. Sasa planter hii inafanyaje kazi? Kwa mkulima ambaye anatumia plow, hii planta anaichukua, anaenda kufunga kwenye plau kama inavyoonyeshwa hapa. Hii inaonyesha kwamba hii ni plau, lakini hii mashine imefungwa kwenye hii, kwenye hii na ni plau. Na kwa nini tuli design hii? Ni kutokana na kwamba tuliona wakulima wengi wanavyolima huwa ni wawili, kuna mmoja anaongoza ng'ombe, mwingine yupo kwa nyuma, lakini kuna mtu mwingine wa tatu anapita na dondosha mbegu after a distance. Sometimes hadondoshi mbegu effectively kama inavyotakiwa, kwaona kwamba huyu anaweza kafanya kazi zingine, tuweke hii replace huyu, badala ya huyu kuwepo wa hawa wawili waweze kupanda na kulima kwa wakati huo. Kwa hiyo planter hii hapa inadondosha mahindi 2 seeds, mahindi mawili kila baada ya 45 cm, na inavyofanya kazi kwamba ikifungwa kwenye plow hizi hapa, hii hapa ndio inazunguka, kadi inavyozunguka ndio ina release seeds kwenye hii vina, inadondosha mahindi kila baada ya 45 cm, 2 seeds are released. Asante.
Moja ulianza kama kinda juu sasa umekuja hapana wa kukushinda wawe ready watafiti hata uko darasani kwa ukubwa na ubora na zaria na vitendo na vibao vya mziki ni mfano Tanzania lakini usibweteke usije ukapigwa teke hapo mbele usingatuke na juhudi zongezeke wawe ready watafiti hata uko darasani Kwa ukubwa na ubora na zaria na vitendo vibao vya mziki ni mfano Tanzania